Basi wakafika katika bustani iliyoitwa Getsemane. Yesu akawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa wakati mimi nasali. Kisha akawachukua Petro, Yakobo na Yohane, akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. Akawaambia, nina huzuni kubwa moyoni hata karibu kufa. Kaeni hapa na kukesha. Akaenda mbele kidogo, akajitupa chini kifudifudi, akasali kwamba kama ingewezekana asiipitie saa hiyo ya mateso. Akasema, Baba yangu, kwako mambo yote yanawezekana. Uniondolee kikombe hiki, lakini isiwe kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Kisha akarudi kwa wanafunzi wale watatu, akawakuta wamelala. Basi akamuuliza Petro, Simoni, je, umelala? Hukuweza kukesha hata saa moja? Kisha akawaambia, kesheni na kusali ili msije mkaingia katika majaribu. Roho inataka, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda kusali tena, akirudia maneno yale yale. Kisha akarudi tena, akawakuta wamelala. Macho yao yalikuwa yamebanwa na usingizi. Hawakujua la kumjibu. Alipowajia mara ya tatu aliwaambia, mnalala bado na kupumzika? Sasa imetosha. Saa imefika. Mwana wa mtu anakabidhiwa kwa watu waovu. Amkeni twende zetu. Tazameni, yule atakaye nisaliti amekaribia. Yesu alipokuwa bado anasema, Yuda, mmoja wa wale kumi na wawili, akafika pamoja na umati wa watu wenye mapanga na marungu. Watu hao walikuwa wametumwa na makuhani wakuu, waalimu wa sheria na wazee. Msaliti Yuda alikuwa amewapa ishara, yule nitakaye mbusu ndiye mkamateni na kumpeleka chini ya ulinzi. Yuda alipofika tu, alimwendea Yesu moja kwa moja, akamwambia, Mwalimu, kisha akambusu. Basi hao watu wakamkamata Yesu wakamtia nguvuni. Mmoja wa wale waliokuwa wamesimama hapo pamoja na Yesu akachomoa upanga wake, akampiga mtumishi wa kuhani mkuu, akamkata sikio. Yesu akawaambia, je, mmekuja na mapanga na marungu kunikamata kana kwamba mimi ni mnyang'anyi? Kila siku nilikuwa pamoja nanyi nikifundisha hekaluni, wala hamkunikamata. Lakini sasa lazima maandiko matakatifu yatimie. Hapo wanafunzi wote wakamwacha, wakakimbia. Kulikuwa na kijana mmoja aliyekuwa anamfuata Yesu akiwa amevaa shuka, nao wakajaribu kumkamata. Lakini yeye akaponyoka, akaiachilia ile shuka, akakimbia uchi.